Bwana asifiwe na jina lake pia lihimidiwe. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu Oscar Samba. Nawiwa kukupa nini maana ya Sabato. Kibibilia kabisa, Sabato maana yake ni pumziko. Maana ya Sabato kibibilia ni pumziko. Na huwa ninasema ya kwamba waliookoka ndiyo wa Sabato. Kwa nini? Ndiyo waliopokea pumziko kutoka kwenye dhambi. Kwa kama wewe hujaokoka, bado wewe sio msabato. Maandiko yanasema, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa tuende kwenye maandiko. Katika kitabu kile cha Luka, hii story pia ama tukio limeandikwa kwenye Mathayo, limeandikwa pia kwenye Marko na kimeandikwa pia kwenye kitabu cha Luka. Sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza, utakutana na wanafunzi wa Yesu walikuwa kichuma masuke siku ile ya Sabato. Ikawa siku moja ya Sabato, Yesu alikuwa akipita katika shamba ya nafaka, nao wanafunzi wake wakaanza kuvunja masuke ya nafaka, wakiyafikicha mikononi mwake zile punje pamoja na kula. Inasoma kwenye Biblia ambayo ina Kiswahili chepesi, sio ile ya SUV, Swahili Union Version, Biblia nyingine. Kwa hiyo anasema hivyo. Sasa Mafarisayo wakakwazika kwa jambo lile, kwa sababu ni siku ya Sabato. Wakamwambia, kwa nini wanafunzi wako wanafanya jambo ambalo ni unlawful, jambo ambalo sio la kisheria? Mstari ule wa 5, Yesu anajibu, anaambia, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu akajibu akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo Yesu ndiye msabato mkuu, na sisi ni wasabato wasaidizi. Alifanya kitu hiki. Kwa Yesu ndiye Bwana wa Sabato, na waliookoka ndio wa Sabato halisi. Sasa tukio kama hili nitakupa kwa nini Yesu miujiza yake mingi. Sijajua kiwango, sija research from theologians ni miujiza mingapi, lakini miujiza mingi Yesu alifanya siku ya Sabato. Na mimi nilikuwa najiuliza hili swali, kwa nini Yesu aliamua kufanya miujiza mingi siku ya Sabato? Kwa sababu Sabato ni pumziko. Kwa hiyo waliokuwa vipofu, waliokuwa viwetu, waliokuwa vilema, alikuwa anawapa pumziko kwenye siku ya Sabato. Kwa mfano, ukija kwenye kile kitabu cha Book of John, kitabu kile cha Yohana, Injili ile ya Yohana, sura ile ya 9, ukija moja kwa moja katika mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 8 na wa 9, utakutana na yule mtu ambaye alikuwa kipofu toka kuzaliwa akipokea muujiza. Majira zake na mstari ule wa 8, sura ile ya ni sura ile ni mstari ule wa 16. Yes, mstari wa 16. Baadhi ya Mafarisayo